Ya inakuwaje, karibu kwenye YouTube channel ya kwetu. Make sure umesubscribe, maana hapa tunakupatia story ambazo unafaa kuzifahamu kuhusu maakta wote ambao unataka kujua story zao ama maisha yake inaendelea vipi. Leo tunamfuatilia actress ambaye ni wa Selena, ambaye anajulikana kama Rosette. Watu wengi wanamfahamu kwa jina Rosette. Kumbuke watu wengi walikuwa wanajua kwamba Rosette kwamba yeye tu ni muigizaji, lakini hawajui maisha yake kiundani. Kumbuke Rosette sasa hivi yuko na mtoto mmoja ambaye aliweza kuweka clear kwamba babake ni Shox, ambaye pia anajulikana. Kumbuke watu wengi wajua kwamba Shox, ambaye picha yake iko katika video ambayo tumeiweka, ni pia mwenyewe yeye ni actor na pia ni mwimbaji ambaye anajulikana sana, na pia ni hata pale Selena pale kwenye Maisha Magic. Ukiangalia Maisha Magic, basi utajua Shox ni nani, kwa sababu ni kitu ambacho walisema wameweza kuweka private, watu wengi wasijue. Lakini pia yeye Shox ni actor na pia ni msanii ambaye anafanya vizuri sana kwenye industry ya Kenya, kitu ambacho watu wengi hawafahamu zaidi. Kumbuke wameweza kudate kwa muda sasa, kwa sababu walisema kutoka 2016 na mpaka sasa hii 2022, lakini hawajawahi kuweka wazi, kwa sababu wanapenda vitu zao zikiwa private, kwa sababu pia ukiweka public, basi mnaweza kukosana haraka sana kwa sababu ya pressure ya social media. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu, tuendelee kupatia burudani na kufahamu zaidi kuhusu wasanii ambao unataka kuwafahamu. Make sure umecomment ili tuendelee kukuta